anywhere because he has a record. What I know and what I think, it's just supposed to be a record for the purposes of future prosecutions. Mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua sasa hivi amejipata pale pagumu zaidi, huku baadhi ya magavana kutoka mrengo wa Kenya Kwanza pia na maseneta na magavana kutoka kwa upande wa Azimio kidogo kumkosoa matamshi yake. Hii ni baada ya yeye kuzungumza katika kaunti ya Mombasa na kusema kwamba kaunti zimepokea pesa za kukabidhi majanga yanayotokana na maandamano. And of course sasa hivi jambo ambalo limekuwa likileta joto zaidi, magavana kwa maki zaidi wakisema kwamba ni uongo mtupu. Bali pia gavana kaunti ya Kisii Paul Simbarati akiwa mmoja wapo kati ya wale ambao wamesema kwamba naibu rais ni muongo. Jambo hili likileta joto zaidi huku leo pia kwenye seneti, seneta Sifuna akisema kwamba naibu rais aweze kufunzwa namna ya kuzungumza. Jamani, ndo tu baadhi ya masuala ambayo najiri. Kuja kumuia basi vigumu naibu rais kuja kuleta ujumbe wake, ndo baadhi tu ya masuala ambayo naendelea kujiri na kuzua mjadala mkali zaidi. Nitakuwa nakupasha zaidi.